karibu dadi. Wale. Habari za kazi. Mite kaka yako. Mbona hivi kaka, unataka kufanya nini? Nataka kwenda zangu. Wapi? Nataka kwenda na pajua mimi tena sitaki ushauri wala maneno mengi. Sasa kaka, na kwa nini ufanye hivyo? Nimejua barazani dadi anakuita. Nifanye nini? Umziasha nikosesha niharibia kila kitu shida kwa kaka. Kaka, John sikilize kwa jinsi alikuja. Nafikiri anaweza kubadili msimamo kaka. Sivyo kaka? Itika wito katai maneno. Please kaka, njoo. Njoo sikilize. Nani kuomba? Sivyo kaka yangu. Njoo kwanza uende kabadili msimamo kaka. Usimu nyasi. Wamekaa na mama kule. Njoo tena. Njoo sikilize. Nurdin mwanangu, kabla ya yote nakutaka radhi kwanza kwa yote yaliyotokea. Najua ni jinsi gani nilivyosononesha moyo wako, na ndo sababu nakutaka radhi kwa leo. Ndio usameka umesameka, ila nijua nakumbuka shuka mchana umeshachomoza upeko. Unajua mbona umenifanyia huko, umeshaniharibia mambo yote. Naona haina hata maana kuongea hapo. Ndiyo imebidi. Unajua kufanya kosa sio kosa, bali kurejea kosa. Na mama Nurdin, unafahamu kuwa tulitaka kuua mwanetu bila kujitambua. Subhanallah, tulitaka kumuua? Ndiyo, niliweza kuwasiliana na baba yake leo kwa simu, kwa sababu nilikuwa niliwataarifu kabla ya ule msichana wa Denmark kuja huku pime afya yake kwa ujumla. Sasa wamekuta na magonjwa kuambukia mengi. Isitoshi pia na ni muathirika. Hivi unasema kweli mzee? Sasa sijui ni jinsi gani nitaenda kumtaka radhi yule mzee Kasim, kwa sababu nilimtukana ya kupindukia na nilimkashifu zaidi. Sijui kweli nitafanyaje, ama kweli nilimkosea Mola wangu. Kwa kweli Mungu asifiwe, anazisikia dua za waja wake. La muhimu ni wewe kujutia kosa na kulikiri. Kinachobaki wende kumtaka radhi mzee Kasim. Ndiyo, naona bora zaidi tungeenda wote. Hapajaribika kitu. Bora zaidi tuende, tumejiandaa kila kitu. Wakituridhia tufike tunatoa mahari na kufungisha ndoa. Itawezekana hiyo bila sherehe aidha kutaarifu watu? Ndiyo baba Nurdin, sherehe hufanyika kwao na bwana harusi baada ya kufungisha ndoa. Hiyo ndiyo inayoitwa walima. Yaani bwana harusi anatangazia ndugu, jamaa na marafiki kuwa keshaoa. Nayo anaweza akaifanya siku moja, mbili au wiki baada ya kuoa. Inategemea na uwezo wa bwana harusi. Sio kwa na bibi harusi kupika vyakula na kuarifu watu na kadhalika, ni kuatilia uzito. Aha. Ama kweli. Elimu haina mwisho. Na juu ya mjuzi kuna mwingine. Mimi sikuwa nafahamu hayo. Ama kweli dini yetu inarahisisha mambo. Unajua sisi tumeendelea kufuata mila na desturi ambazo zinatuharibia kila kitu. Ndio, yapo mambo mengi tuliyochukulia kama mila, lakini yaliyokuwa kinyume na dini, pamoja na kwamba yana madhara kemkem. Mimi naona bora kesho tuende jumla ili tuweze kukamilisha mambo yote inshallah Mungu akitujalia. Ndio, natakiwa tuende tumejiandaa kila kitu kuhusu mavazi ya harusi. Kila kitu naamini Mwenyezi Mungu atarahisisha na hii ndio itafanyika. Mkabidhi funguo ya gari lake. Mwende mjini mkaweze kununua hivyo vifaa vinavyotakiwa. Sawa. Kwa sababu mimi najisikia kuchoka si mtoto.
kaka mimi nashangaa leo amesogelea lile jambo vichi. Au ndio ameitwa? Sio sifu wao wanasubiri. Salamu alaykum. Waalaikum salaam. Safari kwa msimu viatu mzee. Ah bana. Leo tena unarudi hapa kwa masikini kama mimi. Unajua kwa sababu jambo langu mimi la mzee Kasim ambaye ni masikini. Hajawahi maisha yake mazima jua kwa kwenye jambo. Sasa leo inakuoje tu? Tafadhali mzee Kasim. Najua ni jinsi gani nilivyowakosea. Najua ni jinsi gani nilivyowakasha. Kwa kweli nimekuja hapa kuwataka radhi. Najua yote yao niliyokosea. Najutia makosa yangu mzee Kasim. Hiyo haitawezekana kabisa. Sikiliza, sikiliza mzee Kasim. Baba usikubali. Tayari asikubali nini wewe? Mambo ya watu wakubwa. Mzee Kasim kesha kubali kwamba amekukosea. Sasa hivi kaja kutaka radhi. Kweli jambo lako lakini huwezi kaenea lote. Jambo la wageni tumekuja kukaa sisi. Kwa kutaka radhi kwako tunakuomba tafadhali. Sikiliza mimi nakusikiliza kabisa sana. Nisikilize na nielewe. Ngoja kwa subiri kidogo. Wewe hivi kwa nataka nikufahamishe kitu wewe nataka nikuleta hapa. Kwa sababu huu mkumpro wako hili jambo kama limetandikwa hapa sio kwa sababu yako wewe. Sika mimi kumbuka kuwa si wote ni Waislamu. Sisi tunafahamu sana. Na tunamwamini Allah na kasho ulinitolea pale utofahamu mtoko Waislamu. Usikumbushi fitna ile Saudi. Kwa kweli tusahau yaliyopita tujange. Umesikia usia huyo? Usia huyo ambao ndio mwenendo tunatakiwa tuwe nao sisi. Huyu anafahamu yale mlete hapa. Ndio. Sio huyu hapa. Ehe. Huyu sisi hapa tumewapata wa masikini wenzi wetu. Unasikia? Tusahau yaliyopita mzee Kasim. Tusameane si Waislamu. Ili tuweze kuandaa maisha wetu bora hapa. Watu gani nao? Nuri ana Nuri. Nuri akishapata masikini mwenzi ndio tumsubiria hapa. Akishapata masikini mwenzie. Maskini kama mimi. Wewe utumisha kama Nuri hafai atakuwa kijakazi wako. Itakuosha leo uje kumtafuta. Kweli. Wewe uzikari kabisa haichi. Hiyo haichi kabisa mzee. Mnasemaje? Hebu mwenzako anakutaka radhi. Baba Nuri. Acha kujitwisha mzigo, hutoweza kujitua siku ile ya malipo. Acha kujiwia haki wakati maisha yanadirika. Utakula itulia vyema. Nurdin na Nuria ni marafiki wa Huba na Hawa tangu utotoni wao. Hatuna budi ya kuadhimia kuoana. Umesikia kipande hicho? Mimi naomba uelewe. Sisi wote maskini, tajiri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jala Jalalu. Naam. Tunakuomba Sheikh, tafadhali. Hii mzee wangu anasemaje hapo mzee? Wazee wangu. Na fimu mnamsikia mzee? Wakati mtu anaomba msamaha na kaja kumsamaha. Kwa sababu sote ni Waislamu. Naam. Ni Waislamu. Na kila mwanadamu sifa yake kubwa ni kufanya makosa. Na ile amfanya makosa mzuri yule ambaye anarejea kwa kumula wake. Ndio sisi. Karibuni msamaha. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Wazazi wenzangu, sisi sote tunataraji kuiona pepo ya Allah. Jamla jamla. Na hakuna atakayeona pepo ya Allah isipokuwa ni mcha Mungu. Jamla jamla. Na sifa ya ucha Mungu ni kuwa na mapenzi ya dhati kwa watu. Karibuni. Na watoto wetu. Subiri kwa mapenzi ya dhati baina ya. Sikiliza. Sasa kwa nini tusiwaridhie? Nimeshasikia mimi nimeshakusikia sawa? Karibuni kina mama kaeni kule kwa nafasi kina mama. Asante. Karibuni sana. Ah bana tuletee soda vijana. Vijana leteni soda huko tu akirimo shefa. Samahani tunawakirimu ambao sisi ndio wageni tutakiwa tukirimiwa lakini unajua tena tuwezi kuja mikono bure sehemu kubwa hii ndio karibuni sana eh japo umesema kwa maskini lakini wewe si maskini wewe ni mwinyi mwenye kitu karibu sana naam karibu ndio ndio karibuni tena hapa mmefika wewe hebu wapokee wageni peleka ndani kule hapa kukukuku kwa kina mama kule peleka kwa kina mama waoneshe waelekeze tumsaidie kijana huyu. Assalamu alaykum. Unajua kwa nini nimeghafilika furaha kibao. Ah mzee Kasim, unguza ghadhabu shaka. Naam hala lazima. Naam. Kwanza kabla ya yote nilitaka kukushukuruni kwa jinsi umetukaribisha alafu na kujitambulisha ni jinsi gani tulivyokuja. Tumekuja tumekamilika, tumekuja kijumla kwa yale ambayo labda ilikuwa fununu. Na naamini kwamba amefahamika vyema na yameingia vichwani. Eh, mzee Kasim. Salamu alaykum. Nani hapa? Salamu. Salamu. Karibuni, karibuni tukasema. Mbona wasei? Akina mmoja kae kule hapo kufufu tu. Nataka unambilishe ukweli mzee Kasim.
vitu gani hivi? Kaa kwanza kijana. Nikae nini? Nikae kitu gani? Akisema unakuja kuoa. Uhusu baba yake na ule kijana kama ni kijana gani ule? Ndio nani ule kama Nuruddin? Si baba yake huyo? Eh. Wale ndio imeshabiki. Amepata nini hapa? Kija kija kuchukua mimi. Eh? Kuchukua nini? Kwanza kijana kufahamisha. Kuchukua nini? Mzee Kasim. Hawa ndio. Mzee Kasim. Tafadhali. Sasa nijua mimi Mzee Kasim. Ngoja kwanza lakini. Eh bana wewe. Aki. Unataka nini hapo? Eh? Nini? Wamsogeze pembeni. Basi kae chini kaka. Kae chini. Mzee samani sana kidogo. Eh? Ah. Kwanza nakutakia ni radhi. Kijana mkuu Jafar. Kwa sababu ya kwale amputona yale ambayo nilimbuni nikuahidi. Kwa kule hicho uzima kwa sababu tena ndio. Haiwezekani. Haito uzima. Sikiliza. Sikiliza kijana. Ili kwa Mzee Kasim. Una busara wewe. Sikiliza nikwambie wewe kijana. Imeshawezekana. Kijana tulia. Jambo la kwa ni hivi. Mimi nikwambie. Sikiliza. Mimi na kuongea baba. Baba, niache nifahamishe baba. Kama ni kuwezekana imeshawezekana. Inawezekana kijana wewe. Kama haizungumza na baba yako. Karibu uje. Sikiliza, karibu uje tushiriki pamoja. Kaa kimya mimi nizungumze. Au kama haisumbui ondoka. Utuache sisi tafadhali. Mimi nilikuwa nataka kufikiregere. Kumbe uko hivyo Mzee Kasim. Kwa kweli ningependa sana ningeona ni baba yako hapana wewe. Kwa kweli nasikia unanizunisha sana. Tukae pamoja tushirikie tuzungumze. Tuondoke. Hakuna la kuongea hapa hakuna. Tuondoke jamani. Hakuna. Tuondoke. Hakuna la kuongea. Wazo hizi kwa mna tena busara. Nitakalofanya Mzee Kasim mimi ndo ninalijua. Twende zetu achana nao. Utafahamu mimi kwa taki kijijini nani. Twende achana nao wazee. Utaendelea kwa sababu wana kijana kama wewe au. Wewe utafanya nini wewe? Samahani sana. Bana imeshatoka hiyo. Tunaendelea. Naam. Mzee Kasim, utanifahamu mimi ni nani? Nenda. Tena punde tu utanifahamu mimi. Nenda na wazee, twende. Twende bana Mzee Kasim, twende. Imeshawezekana mzee. Mzee Kasim, naam. Nimeona barangati burumai limepitia hapa na kwa jamvi lako naona tu ndo ilikuaje? Mbona hebu nipe. Yaani unajua? Naam. Yeye nilipokuja hapa, nilikuta jamvi limetandikwa ile hapo. Yeye mko kwenye programu hii ya siku ya leo, ni programu ilikuwa ni hawa. Mhm. Niko sasa mkuja kutaka radhi. Baada ya matatizo yatoka kati ya mimi na Khalid. Anafahamu matatizo ambayo ndio mmetaka radhi. Naam. Nilikuwa nichukua uamuzi wa kumoza binti yangu kwa hai kwao hivi familia inaondoka hapa. Kwa sababu mimi nikadhibika kwa matusi ambayo alinitukana mzee Khalid. Naam. Nikachukua mimi uamuzi kumkumoza binti yangu kwa yule ambaye anatoka hapa. Ni kwa sababu binti yangu kampenda muda mrefu. Huyu kijana huyu kwa sababu kaja ndio kaja kunipa taarifa ile siku nilikashifiwa huyu hapa ambaye alikuwa na taarifa za huyu hapa lakini ibidi nitukanwe. Nimekwisha kuelewa. Kwa hiyo inaleta mantiki kwamba anayepanga ndoa ni Mwenyezi Mungu sio binadamu. Kwa sababu gani? Unaona wewe sawa nakupata shekhe. Unaona ulivyokuwa umepanga wewe na mzee mwenzio yule wa kijijini. Ulikuwa umepangia kwamba umuoze mwanawe kwa yule jamaa. Lakini Mwenyezi Mungu hakupanga hivyo. Naam. Na sasa ona jinsi ilivyobadilika. Kwa sababu kwamba inaonyesha kwamba anayepanga ndoa ni Mwenyezi Mungu sio binadamu shekhe. Alafu kingine binti yangu hivi siko ndani analia kwa sababu anajua hataki kuona huyu Jafari. Ehe. Hivi mundani na mimi sasa atakaposikia kwa naam huyu Nuruddin ndio kutoka kachukua mzigo. Ehe. Sasa hapo huoni kwamba utakupita kusoto wewe? Huoni kwamba utakupita kusoto wewe? Sasa ungeje kufanyaje mimi? Hapana. Labda mimi kile ambacho ningelikifanya ningemuuliza binti halafu nikamuomba Mwenyezi Mungu akanielekeza ni njia ipi ya kupita. Kwa sababu gani? Hawa wawili Mwenyezi Mungu alikuwa kishawaandikia toka enzi. Takbir. Allahu Akbar. Basi mimi nafikiri
ndio hiyo imeshatokea hivyo takbir tumkabidhi Mungu imefika shekhe Mungu kwa sababu haki imekwenda kwenye mwenye naye chukua mkono shekhe wa ujasiri he wallah shukrani haki mimi na kumwenye naye haya asante kwa hiyo hicho cheke cha baba
Mwenyezi Mungu kupitia majina yako matakatifu yaliyotukuzwa katika kitabu kitakatifu, na kuomba ya Allah kila shari ambayo nilikuwa naumwa na mke iweze kugeuzwa kheri, na kila kheri aliyokuwa nayo uweze kuizidisha zaidi ya gisi alivyokuwa nayo. Amin.